Mtazamaji, ili kuimarisha vita dhidi ya ugaidi na uhalifu nchini, Wizara ya Usalama wa Kitaifa imepokea vifaa vipya vilivyowasilishwa katika bandari ya Mombasa. Na Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki aliweza kupokea magari 10 ya deraya, huku akisema zana zaidi zinatarajiwa karibuni. Jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai, silaha hizo zitachangia vita hasa dhidi ya ugaidi na ujahili. Ya deraya yaliwasilishwa katika bandari ya Mombasa na kupokelewa na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki. Waziri Kindiki alisema magari hayo yataimarisha vita dhidi ya magaidi na majahili nchini. Kama watajaribu kuhujumu maisha ya maafisa wetu ama kujaribu kuua wananchi, tutamalizania nao hapo. Na mimi nitasema hiyo ndio ile safari ulisikia Amiri Jeshi Mkuu alisema ya one way, kwenda bila kurudi. Magari deraya ni sehemu tu ya zana za kisasa za idara ya polisi zilizoagizwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 37. We are the tail end of completing the assembly of sophisticated air assets in terms of gunship helicopters, which again we will be deploying in the coming few months to support the already existing equipment. Vifaa hivyo vitatumika katika maeneo ya Lamu, Garissa, Marsabit, Isiolo na hata Bonde la Ufa. We are going to be uncompromising to all the threats to our homeland. It doesn't matter the source of that threat. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.